jamani akina milango. Nyinyi mnakiona? Ndio. Sasa kweli ilivyo hii kwa kweli hata sisi binadamu sisi tunatafuta usawa binadamu kama shika yetu ilivyo. Nataka kila binadamu awe na maendeleo. Ni hivyo wasema pale kwamba kama mtu mzima choa ina mlango, mtu akatiza mbele ni sawa na hapa. Wanaingia watoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sasa huyu hapa, hebu simama hapo atakaje wawili hapa. Ni kama wako polini tu hapo. Kwa polio watakuwa wamejipanga wameamua kufanya hivi. Lakini kwa mdani mtu sio kujipanga. Sehemu mbaya zaidi ni kwenye sehemu ya watoto wanapokojua pale chini, kwa kike pale chini. Wa kiume sio tatizo sana lakini wa kike pale. Wa kike kufuatana na biografia ya mwili wake kuna magonjwa UTI yamekuwa mengi UTI. UTI imekuwa nyingi. Tunatengeneza mtambo wa magonjwa hasa pale kwa watoto wa kike hapo nyuma. Watoto wa kike mpaka sasa tunashindwa kutengeneza ile kinga watoto wake kujolea. Tunashindwa mpaka sasa. Tunazo kwenye vitabu tu. Na tukua kijana mmoja ametoka chuo kikuu tunakuja kufanya research ya kutengeneza hizo ilani za kike. Bado. Lakini hapa umetengeneza hapo bwana mmoja chini tu hapo umejipanga. Kwa kweli ni matatizo. Tutaingia gharama na kuna ugonjwa UTI kuja kuponyesha ni madawa na madawa. Hauponi jamani. Watu wa kike wanaumia sana na UTI sasa hivi. Kwa hivyo angalia hivi mkojo unatembea na magonjwa mengi yanaingia jamani. Kwa hiyo tunaomba Yesu atuwekee mkazo jamani. Hili shimo mzee. Hili shimo hapa linachukua uchafu kutoka huko kuingiza humu. Na naambiwa lilisha bomoka hili shimo. Hili shimo huwezi kulitoa uchafu kwa utoa, lakini tunayotaka kujenga sisi vyoo tutakuwa na uwezo wa kuingia sasa hivi kutoa. Sasa hivi Waganda wanaingia kabisa ndani ya shimo mle. Wanatoa uchafu. Na hapa mtafikia hatua hiyo. Mnachukua mashine mnapanga uchafu naingiza kwenye shimo la pili unafikia. Baada ya kujenga miaka 15 umejenga shimo, umejenga mwezi au umejenga tunataka choo kikikaa ni miaka zaidi ya 20. Kwa hiyo shimo likijaa tutaweka milango ya kuingia kutoa uchafu ule. Na mwaga nje. Njoni muone. Njoo uone watoto wa kike wanapita hapa. Sasa hao watoto wa kike wanajipanga hapa, wanajipanga hapa. Sasa wakati wa kutoka wote wanakanyaga huko mnyikoje. Njoni muone jamani, hapa ndipo mabinti zetu wanapokojoa. Wanachuchuma hapa, si wanachuchuma hapo. Yaani jamani kwa kweli si haki kabisa. Na wengine wanajisaidia kwa mfano hiki ni kinyesi. Hata hapa. Kinyesi. Jamani mtusaidie hii gari. Tunaposema jamani wananchi mjitolee hali ndo kama hii. Hapa ndo watoto wetu wanakojoa. Hivi watoto wetu wamekuwa ng'ombe. Yaani haya mabanzi hatutaki tena hii biashara. Tumesema wavulana tutawatengenezea sehemu nzuri ya kukojoa. Wa kike tutawawekea chumba maalum. Kwa jamani tujitolee kweli kweli. Mnaiona hali? Hali mmeiona jamani wananchi? Kina mama mmeona hali? Ndio. Jamani tutaombeni mjitolee sana sana sana. Mnaona hii hali ya hivi vibuyu chirizi hivi? Hivi ni vizuri ndio. Ni vitu vya muda lakini haviwezi kudumu muda mrefu. Watoto ni wengi. Vidumu vyenyewe viko vitatu. Tunawapa kazi ya kila dakika badala ya kusoma kuwa wanachukua maji na kuja kujaza hapa. Mengine yanawamwagikia. Tunapata shuruba nyumbani ya kuanza kufua hizo nguo. Maduma oe. Jamani naombeni sana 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 watu tujitolee sana wakati wa ujenzi wa hii miundombinu. Sawa jamani? Sawa. Tunashukuru sana sisi wakati tunafika hapa tulikuja tukiwa na namba ya simu ya mtu mmoja tu mtendaji wa kata. Mpaka tunafika pale hatukujua nyumbani kwa diwani ni wapi. Tumefika pale tukamsimamisha mwananchi hivi yuko hapa tukauliza jamani tuna shida na mtendaji wa kata. Akasema alikuwa kwa diwani pale. Kumbe kwa diwani ni pale, basi twende tukasalimie. Tukaenda nyumbani kwa mheshimiwa diwani bila kutufahamu, hatufahamiani kabisa. Kwanza katushangaa hizi njemba zimetoka wapi jamani? Nimevahamiwa au? Lakini tukajieleza samani. Tukaeleweka. Akatupokea na leo kazi inaendelea. Jamani nashukuruni sana wananchi. Naombeni sana sana tujitolee. Sawa jamani? Haya turudi kufunga mkutano wetu.